Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais, waheshimiwa wabunge wa Senate na wa Bunge la Kitaifa ambao tumejumuika hapa sote katika hii hafla ambayo tumekaribishwa na Gacheri Gaitu, na kila mtu ambaye ako kwa hii room, all protocols observed. Hamjambo. Murega andu akirinyaga. Murega rengi. Ngai ni mwega. Na hindi siothe. Asanti sana. Mheshimiwa Naibu wa Rais, ingawaje ulikuwa umekaribishwa hapa na our host Gacheri Gaitu, nichukue hili nafasi pia kama mbunge wa hapa Kirinyaga nikukwambie karibu sana. Tushirikiane katika mambo ya kusupport vijana wetu, wamama wetu, kulingana na huu mpango wa Gacheri. Na niseme kwa Gacheri, congratulations. As my younger sister, as my junior in the profession, kwa sababu mimi ni wakili pia, you are doing great, na congratulations. That is we are here, tuko hapa ndio tuweze kukusupport kwa hii mpango. Na hii mpango si wewe tunasupport, tunasupport wale watu wote unaangazia. Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi niseme kwamba wewe mahali popote unaendanga Kenya, your opening statement is that you are the principal assistant to the president according to Article 147 of the Constitution. Kwamba wewe ndio msaidizi mkuu wa rais, na hiyo nafasi umepewa na katiba. Na ndiposa tunasema ushikilie hapo, kushikilia rais, ndio tuweze kupata maendeleo ambayo tunahitaji hapa Geshogo kwangu, nikianza mahali nimechaguliwa, Kirinyaga County, na Kenya mzima watu wapate manufaa ya hii serikali ambayo tulichagua. Na wacha niseme tumeanza kupata hayo matunda hapa Kirinyaga na Kenya yote, lakini mimi kwa sababu nimetoka hapa najua shughuli zetu sana hapa za ukulima. Jambo la kwanza, manufaa tumepata kutoka kwa hii serikali kwa sababu ya effort yenu na president, ni kwamba for the first time wakulima wa kahawa wamefutiliwa madeni yale makubwa kabisa, almost 6.8 billion na Kirinyaga, kwa sababu takwimu zinaonyesha Kirinyaga ndio tunaongoza kwa small scale coffee farmers. Sisi ndio tuna faidi zaidi, kwa sababu almost a billion shillings wa wakulima wa Kirinyaga, yale madeni ilikuwa imefutiliwa mbali na hii serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na president na wewe deputy president. Tunashukuru. Na hiyo jukumu ambayo ulipewa ya kufuatilia mambo ya kahawa, mpaka wakulima wa kahawa watoke kwa mashida yote ile imekuwa ikiwakumba, hatutakosa kusupport kwa sababu hiyo ndio economy yetu, watu wa Kirinyaga. Na niseme zile reform zote za kahawa, zile tulianza National Assembly ukiwepo pale, zikaenda Senate, senator amechukulia mahali tuliachia, wanamalizia pale warete bunge ya kitaifa, tumalize mambo ya reform za kahawa, wakulima wa kahawa wakue sawa. Hapo tutaendelea kushikilia kabisa. Reform za majani, the same. Reform za maziwa, your excellency, the same. Na najua kama ratiba itaenda kulingana nimepangwa next week, kuna mpango wa kuunganisha all the stakeholders in the dairy industry, ndio tuweze kuangazia nayo mambo ya maziwa pale Nakuru,
kama ratiba itaendelea vile iko, kwa sababu tumealikwa kama members wa cooperatives, trade industry and cooperatives, ambayo tunaongozwa na mheshimiwa Kakuya hapa. Mimi nitakuwa pale kuangazia mambo ya wakulima wa maziwa, vile tunaangazia wa kahawa na wa majani chai. Kwa hivyo, mimi sina mengi ya kusema ni kusema. Tafadhali viongozi wote tupeane heshima, wote katika levo zetu zote, ndio tuhakikishe hii serikali ya Kenya Kwanza imedeliver kwa mwananchi aweze kuongeza pesa mfukoni kulingana na plan yenye tuliahidiwa na yenye tunashirikiria. Kwa hivyo, mimi pia niseme kwa kasheri, nimekuja na ile chondo tutaweka pale tukiongezwa na Deputy President. Nimesema nitaweka kwa sababu najua wakati unaangazia mambo ya watoto, unaangazia Kirinyaga mzima, Geshugu iko pale ndani. Kwa hivyo ile pesa nitatoa hapa itafaindi hata watu wa Geshugu. Na ni ingine ya kusupport ama ya kusupplement ile project ya basari za NGCDF, na ni mzuri sana. Kwa hivyo chochote ambacho kinafaindi wananchi wetu, watoto wetu, tuko tayari kusupport ndio tuweze kuendelea mbele. Kwa hiyo mengi, Mungu wabariki, nitangojea mpaka mwisho ndio niweke pale kwa chondo. Na karibu sana Your Excellency hapa Kirinyaga, tusukume gurudumu ya maisha na ya watu wa Kirinyaga na wa Kenya wote mbele. Mungu wabariki sana. Asante mheshimiwa. Pia naona mheshimiwa Sambina Chege kuja, utashikia randa hapa ukiongea. Asante sana mheshimiwa naibu wa rais, waheshimiwa wabunge wa Senate na wa bunge la kitaifa ambao tumejumuika hapa sote katika hii hafla ambayo tumekaribishwa na Gasheri Gaitu, na kila mtu ambaye ako kwa hii room, all protocols observed. Hamjambo. Murega ndo akirinyaga. Murega rengi. Ngai ni mwega. Na hindi siothe. Asanti sana. Mheshimiwa naibu wa rais, ingawaje ulikuwa umekaribishwa hapa na our host Gasheri Gaitu, nichukue hili nafasi pia kama mbunge wa hapa Kirinyaga nikukwambie karibu sana. Tushirikiane katika mambo ya kusupport vijana wetu, wamama wetu, kulingana na huu mpango wa Gasheri. Na niseme kwa Gasheri, congratulations. As my younger sister, as my junior in the profession, kwa sababu mimi ni wakili pia, you are doing great, na congratulations. That is we are here, tuko hapa ndio tuweze kukusupport kwa hii mpango. Na hii mpango si wewe tunasupport, tunasupport wale watu wote unaangazia. Mheshimiwa naibu wa rais, mimi niseme kwamba wewe mahali popote unaendanga Kenya, your opening statement is that you are the principal assistant to the president according to article 147 of the constitution. Kwamba wewe ndio msaidizi mkuu wa rais, na hiyo nafasi umepewa na katiba. Na ndiposa tunasema ushikilie hapo, kushikilia rais ndio tuweze kupata maendeleo ambayo tunahitaji hapa Geshogo kwangu, nikianza mahali nimechaguliwa, Kirinyaga County na Kenya mzima, watu wapate manufaa ya hii serikali ambayo tulichagua. Na wacha niseme tumeanza kupata hayo matunda hapa Kirinyaga na Kenya yote, lakini mimi kwa sababu nimetoka hapa najua shughuli zetu sana hapa za ukulima.
Jambo la kwanza manufaa tumepata kutoka kwa hii serikali kwa sababu ya efforti yenu na president ni kwamba for the first time wakulima wa kahawa wamefutiliwa madeni yale makubwa kabisa almost 6.8 billion na Kirinyaga kwa sababu takwimu zinaonyesha Kirinyaga ndio tunaongoza kwa small scale coffee farmers. Sisi ndio tuna faidi zaidi kwa sababu almost a billion shillings wa wakulima wa Kirinyaga yale madeni ilikuwa imefutiliwa mbali na hii serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na president na wewe deputy president. Tunashukuru. Na hiyo jukumu ambayo ulipewa ya kufuatilia mambo ya kahawa. Mpaka wakulima wa kahawa watoke kwa mashida yote ile imekuwa ikiwakumba. Hatutakosa kusupport kwa sababu hiyo ndio economy yetu watu wa Kirinyaga. Na niseme zile reform zote za kahawa zile tulianza National Assembly ukiwepo pale zikaenda Senate senator amechukulia mahali tuliachia wanamalizia pale walete bunge ya kitaifa tumalize mambo ya reform za kahawa wakulima wa kahawa kuwe sawa hapo tutaendelea kushikilia kabisa. Reform za majani, the same. Reform za maziwa, your excellency, the same. Na najua, kama ratiba itaenda kulingana nimepangwa next week, kuna mpango wa kuunganisha all the stakeholders in the dairy industry. Ndiyo tuweze kuangazia nayo mambo ya maziwa pale Nakuru, kama ratiba itaendelea vile iko, kwa sababu tumealikwa kama members wa cooperatives, trade industry and cooperatives, ambayo tunaongozwa na mheshimiwa Kakuya hapa. Mimi nitakuwa pale kuangazia mambo ya wakulima wa maziwa vile tunaangazia wa kahawa na wa majani chai. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kusema ni kusema tafadhali viongozi wote tupeane heshima wote katika level zetu zote ndio tuhakikishe hii serikali ya Kenya Kwanza imedeliver kwa mwananchi aweze kuongeza pesa mfukoni kulingana na plan yenye tuliahidiwa na yenye tunashirikilia. Kwa hivyo, mimi pia niseme kwa kasheri, nimekuja na ile chondo tutaweka pale tukiongezwa na Deputy President. Nimesema nitaweka kwa sababu najua wakati unaangazia mambo ya watoto, unaangazia Kirinyaga mzima, Geshogo iko pale ndani. Kwa hivyo ile pesa nitatoa hapa itafaindi hata watu wa Geshogo. Na ni ingine ya kusupport ama ya kusupplement ile project ya bursary za NGCDF na ni mzuri sana. Kwa hivyo chochote ambacho kinafaindi wananchi wetu, watoto wetu, tuko tayari kusupport ndio tuweze kuendelea mbele. Kwa hiyo mengi, Mungu awabariki, nitangojea mpaka mwisho ndio niweke pale kwa chondo na karibu sana, Your Excellency, hapa Kirinyaga, tusukume gurudumu ya maisha na ya watu wa Kirinyaga na wa Kenya, wote mbele. Mungu awabariki sana. Asante mheshimiwa, pia naona mheshimiwa Sambina Chege, kuja utashikia randa hapa, ukiongea.